Ebana, habari za muda huu, karibuni Kibwe Online TV. Karibuni sana ndugu zetu wote ambao mnaoendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa, kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndio kwanza unajiunga na Kibwe Online TV, tafadhali tunakuomba gusana neno subscribe, na pia hakikisha unagusana kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto. Ebana, kama kawaida tunaona mambo ya nazidi sana kwa moto na mambo yakizidi sana kunoga, lakini tunaona mambo kama vile yakizidi sana kuharibika, hasa kwa upande wa klabu ya Simba moja kwa moja. Kama tunavyofahamu, klabu hiyo ya Simba ilikuwa na mchezaji wao wa zamani anayefahamika kwa jina la Asante Kwasi. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa anacheza katika nafasi ya beki wa kushoto. Hivyo basi moja kwa moja kuhusiana na mchezaji huyo, tumekuja hapa na taarifa ambayo iliyotufikia hivi punde ikimhusisha mchezaji huyo baina na klabu hiyo ya Simba ama klabu yake ya zamani. Basi moja kwa moja tunakuomba tuendelee kwa pamoja hapa, tuna mengi sana ambayo tutajuzana na tutakuletea taarifa hii moja kwa moja iliyotokea kwenye vyanzo vyetu vya habari. Basi moja kwa moja habari hizo zikimhusisha mchezaji huyo Asante Kwasi mwenye uraia wa kule nchini Ghana. Kabla ya kuendelea hapo, tunakuomba wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba ama ni shabiki wa klabu nyingine ama ni mdau wa soka, fanya ukomenti hapo. Je, unachukuliaje maamuzi ya mchezaji huyu ambaye hadi hivi sasa ameweza kuchukua maamuzi mazito sana? Na maamuzi hayo huenda kama Simba Sports Club watakapoweza kuleta masihara, basi watajikuta wapo kwenye tundo ambalo ni dogo sana, ambalo halistahili hata kupita. Basi moja kwa moja taarifa ambazo ni za kusibi tisho kabisa zilizotufikia hivi punde zinasema ya kwamba mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba anayefahamika kwa jina la Asante Kwasi, lakini mchezaji huyo tunakumbuka kuwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye alishawahi kuichezea klabu ya Lipuli FC, hadi hivi sasa hiyo ikiwa imeshuka daraja. Na tunaona ni miongoni mwa mchezaji ambaye kikweli aliweza kupata utambulisho mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Alicheza kama nafasi ya beki wa kushoto. Hivi moja kwa moja baada ya kuweza kushuhudia mchezaji huyo, tunakumbuka ya kwamba aliweza kuvunja mkataba zidi ya klabu hiyo ya Simba, lakini mambo yakazidi sana kuwa na taharuki kubwa sana. Kwa taarifa ambazo zinazoeleza kwamba mchezaji huyo baada ya kuweza kuvunja mkataba ama kuvunjiwa mkataba wake na klabu ya Simba, aliweza kushtaki na kesi yake ilionekana kwamba Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kushinda kesi hiyo, lakini yeye aliweza kukata rufaa kesi hiyo na kuipeleka kwenye shirikisho la soka duniani FIFA ili aweze kupata haki yake. Na hivi basi moja kwa moja taarifa hizo zinasema ya kwamba mchezaji huyo Asante Kwasi mwenye uraia wa kule nchini Ghana ameweza kufanikiwa kushinda kesi hiyo. Basi moja kwa moja inavyoelezwa kuwa klabu ya Simba imeweza kupewa siku chache sana ili waweze kumlipa mchezaji huyo, na kama hawatofanya hivyo, basi moja kwa moja watafungiwa usajili. Na tunaona hadi hivi sasa swala hilo limekuwa ni gumzo sana. Basi moja kwa moja kinachohitajika hadi hivi sasa sio lazima ni kuhusiana na klabu ya Simba, kinachohitajika ni kumlipa mchezaji huyo Asante Kwasi, beki wao wa zamani wa klabu hiyo ya Simba. Je, kipi ambacho kitakachoweza kutokea? Tunaamini kwamba kuna mengi sana ambayo klabu ya Simba hadi hivi sasa inahitaji kufanya. Tukumbuke kuwa wapo katika mashindano mazito sana ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wapo katika mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara, na huenda kama hawatofanikiwa kumlipa mchezaji huyu Asante Kwasi, ambapo pesa hizo hadi hivi sasa bado hazijaelezwa kama ni shilingi ngapi, lakini imeelezwa kuwa kama hawatofanikiwa kumlipa, wamepewa siku kadhaa ambazo zinazostahili kulipa fedha hiyo, na kama hawatofanikiwa kumlipa, basi watafungiwa kufanya usajili katika madirisha yote, yani katika aina zote za usajili kupitia ngazi za vilabu Afrika, lakini pia kupitia katika usajili wa ligi kuu Tanzania bara. Hivyo basi tunaamini kwamba kuna mengi sana ambapo hivi sasa uongozi wa klabu ya Simba tunaamini kwamba utakaa chini na kuweza kuhakikisha kwamba wanakaa na mchezaji huyu ili waweze kufahamu kipi kile ambacho kinachoendelea. Lakini taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kabisa zikisema ya kwamba Asante Kwasi ameshtaki Simba kwenye shirikisho la mpira ama shirikisho la soka duniani FIFA ili aweze kupata haki yake ambayo anayostahili. Je,
umeweza kufuatilia swala zima la Asante Kwasi. Tunafahamu kwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kufanya mambo makubwa sana ndani ya klabu ya Simba, lakini pia ameweza kujivunia umaarufu na pia ameweza kujipatia mafanikio yake, na hadi hivi sasa akiwa huko nchini Ghana, ambapo anachezea klabu matata sana Lafia, na moja kwa moja tunaamini kuna mengi sana. Huyu ni mchezaji ambaye mwenye uraia wa kule nchini Ghana, basi hivyo ni jambo jema sana akakutana na viongozi wa klabu ya Simba ili aweze kufahamu kile ambacho nini kinachoendelea, na hivyo basi tunaamini kwamba uongozi wa klabu ya Simba hadi hivi sasa upo tayari kuweza kukutana na mchezaji huyu ili waweze kufahamu kipi ambacho anachostahili kupewa kama ni kweli. Lakini tufahamu kuna siri nzito sana ambayo iliyopo hapa, basi huenda klabu ya Simba inafahamu kuanzia mwanzo hadi mwisho, na kwa sababu tunakumbuka kwamba klabu ya Simba waliweza kukaa kikao, lakini kesi hiyo klabu ya Simba waliweza kufanikiwa kushinda, lakini mchezaji huyo Asante Kwasi baada ya kuona kama vile ameonewa ameweza kuondoka na moja kwa moja kwenda kushitaki kwenye shirikisho la soka duniani FIFA, na kusema ya kwamba anachohitaji ni kupata haki yake ili aweze kufahamu kipi ambacho kinachostahili. Na sisi Kibwe Online TV tupo hapa kwa ajili yenu, na tunahakikisha kwamba tunaendelea kufuatilia taarifa hii moto moto, taarifa ambayo kiukweli imezidi sana kuleta taharuki ndani ya klabu ya Simba, lakini tunaamini kwamba uongozi wa klabu ya Simba utakaa chini na watafahamu nini kile ambacho kinachostahili kufanyika ili waweze kwenda sawa na mchezaji huyu, kwa sababu endapo kama watafanyiwa swala hilo la kufungiwa kama hatuziwasilisha hizo fedha, basi watafungiwa aina yote ya usajili, yani kuanzia usajili wa dirisha kubwa yani la ligi kuu na hadi dirisha la mechi za kimataifa. Wachezaji wa kimataifa hawataweza kufanikiwa kuwasajili. Hivyo basi jambo hilo tunaona kwamba ni la muhimu sana uongozi wa klabu ya Simba waweze kukaa chini na waweze kufahamu kile ambacho kinachostahili ili waweze kwenda kistahiki na mchezaji huyu Asante Kwasi ambaye mwenye uraia wa kule nchini Ghana. Na sisi hatuna mengi zaidi ya kusema asanteni kwenye wote ambao mnaendelea kutufuatilia, amini kwamba tunawapenda sana, lakini kikubwa tunakuomba fanya comment hapo. Je, umepokeleaje taarifa hii na klabu kubwa matata sana ya Simba? Je, ni kweli unavyoamini kwamba Simba Sports Club inadaiwa ama ni longolongo tu za mchezaji huyu? Lakini tunaamini kwamba kuna siri kubwa sana ambayo iliyopo. Hivyo basi tunakuomba wewe mda wetu usikae mbali, tuna mengi sana tutakuletea na tutazidi sana kufuatilia taarifa hii ambayo ikimhusisha mchezaji huyo Asante Kwasi mwenye uraia wa kule nchini Ghana. Na tunakuomba fanya kugusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Kibwa Online TV tupo kwa ajili yako, na tunahakikisha kwamba hupitwi kwa habari moto moto zinazohusiana na masuala ya kimichezo na burudani, lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo inazidi sana kutuzunguka. So tuseme asante, kwa heri, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi, na sisi tumekuchagua wewe kwa sababu tunakupenda sana.